Bwana asifiwe mara nyingine. Nilipenda kushukuru kwanza babangu mzazi. Na chilafa ya okutasha festi abafiashi bandi. Kwa opportunity na okazion ya nipachi yako. Kuishuko na isa mbu isha bachi mbela. Yamini shimame mbele ya taifa ya Mungu. Ine njimini na ikutasha lukutalwa kwa lesa. Seme kuna niye. Na nebo na ndeko. Bwana asifiwe sana. Amen. Babu mzazi shukuru sana. Baba fiashi natasha sana. Permetre kwa imagoti yangu ipike chini. Sumilisha niko ama kufia ndi umfu kama. Juu ayikuwe yaki ya kwezi kupika chini. Pantu na yaki mbile. Mungu mkubwa baba prophet wa makunda alinisaidia tatamwa mbele bwana yote mu minute aya hata mambo ya 2022 niseme yote tu hapa iko birefu sana afita ni sana bwana asifiwe sana tena amen. Kwanza kunifuata kwa mzuri kabisa. Mungu ngeko kwino kwino sana. Mama usikokote ha. Ende paka kwa watu wale kunenda naye. Manake kunifuata kwa mzuri kabisa. Nikutila ngonteni kwa kwino wino. Mwaka tuka noko mimi nawezi kusema. Mudi akati akati panda kana nako ninga sasa. Amen amen. Amen. Temu yangu ya leo kwa nasema hivi. Mtu aende shule tila. Mimi fanya nini juu ya mimi kumerite hiki? Niishi na tile pakutila. Kuante kwa juu ya nini najikuta mkiki kitu kia hivi na isa ni kamuni chichitu na wewe juu ya nini unajikuta mkile kitu kwa wewe mula ndushu wa isa ni kamuni ile mambo kama ni kutokuzala ile mambo kama ni kutokuendelea kama ni kasha una nae juu ya nini unajikuta pale huku najikuse makesio mwa ya niku sana juu ya nini hata kama unafuisha unafuisha benzamu peko bie hawa nangibali mepie chuya ni nego muna nduanshi wana sikiwe sana amen iku yaka mwenji ya 11 wadi mwenji wa November mu 2014 mu 2014 ba mchungaja kanyambia nasema haba fiashi bantebela ti ba mwariku ba teacher minaona unafanya zida naona mwapanga accidenti nidi lota na chilota chilota kilota kemendi lota chilota no mbana unafanya sida mwangu mbaya sana accidenti jimoya riba sana me muna kibite na motoka mwapi libuka na motoka mekiabati wao kukufu no meche shugo kwa bota wachifwa omba sana pepa sana kakipacha priere kwa papie bali mpela ipepo pepa nikaanza kuomba bie na tampo kupepa ibi kufika mtu mil 14 mwamwa ile kukufika mtu 2014 nikaona vizio mwa hivi kundoto na mwana mwa ichi mwono achimu kuchi noto nikaona saa shekamini vile nikalaku na mwani kwa ti mugoti vilefe wawa me iko na mashemine nomba idine wake mwule makutokea tokea mashimu na mwula kuma kufunda wana matesa tema mwa fulani na mwu iti pande kia nikalaku seke mkuhi hapa iko wende tukutokea hapa kuchuma toka toke pale yunupa kamoresha kuchungaji ile maneno na ebele hawa fiashi idine akashidia sema ah ingawa minawezi kufika kuna Mungu atakusaidia papo utatukaka pale hivi ah bantu bela ati na kufika chitiketi nomba nisaka kwa kufirisha ukafumi na pati Bwana asifiwe sana amen. Wakati ile mambo ikapita hiyo inina ndio apitile nikapima kuchuliza na niese shepo kuhibusha juu ya nini muna nuanshi tapitia mkile kitu kia nini nino kupitila mwini chichintu cha msangoyu. Alo. Ikajikuta problemu wa 2006. Ya isa fika problemu imo mu 2016. Ah, fika na munifor, kaji naishi. Ina fika na mchi pimo cha kura dini. Bana ni mke mite kwenda huku kurutia. Baanse shoku yo kuno huku kubwela. Ba mchungaji na sika. Aba fiyachi wanje bati. Papa, chakula hapo tu. Tata saleni po vye. Pakufuwa matrikufuwa matrikile. Pakufuwa na matriki na kuishi kwa kwashiko matriki no kuika na cheo kwa bula matriki kia wapi kia bia ichisu manichisa
Amen, amen. Amen. Kasema bana juu. Ati awe. Kaishi tunaipataka. Bantu inchi to tulaisa. Me mushima huko matata kumpa. Nongo huku mikuwe na kwa adia juu. Nikachakura na wangu mushima. Na risa lina kwa huku. Na exactement na leo tuko naishi. Na chachi nena lelo. Bwana sifu sana. Amen. Mwingine anawezi. Umbi kuti. Kuchuliza tena. Ayi pusha. Chuli ya nini. Pamuna nduchi. Ii mambo ya hivi kuna nifikia. Imina nduchi. Non, mais le chat est 2020 comme ça. Mou 2020. Bagani Picantita. Badinguma, Ouluele, Wakapopo. Amen. Amen. Teta et la capo. Ouluele, Wanteta. Koukoulou à droite. Koukoulou, Pakoukoudio. Papa Kouzambi. Aba Fiachiba de Kouzambia. Wakati papa Kouzambi. Il va Fiachiba de Kouzambia. Il y a Mouile Mangonjou. Nadine, il y a Mouile. Ndiko waka kunyumba. Ndiko nganda. Kisha kule kunyumba ndiku yaka. Elo kudia kunganda uko nani. Papa katosha profesipa ka. Baba chashiba nifumisho kusese. Namonesha mama. Baeba mamayo. Ninaona mubaya sana mfuku wako. Namona uko bisa. Niko na kinonda kivi na hivi. Adile chinonde fine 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 fine. Ile saba asha kunyuliza sana kulifanya nini. Elo nishipalena kani mshatu uchiti. Chuli ima nteta de hivi na kuleka pako ulifanya mambo. Pandu ishinteta. Asa wewe ulifanya. Amen. Papa shukuyake poteni. Aba siya shitawa nipo. Tugenda
kukilio tuwalile kuchililo tumwe mkartie kongo kule kwa chivu kulia kukartie kongo kuli batata tukaomboleza pale tuwalo shapalia kashika je kwa vendredi tuwashikile kwa sipaji sano kulia kwa kwa kukachika dimanche bala tonesha kilio bato le chililo kia frere wetu mkanisi iya kwa bululu ile nye dimanche kwa kwa mkongo kuliawi na mulungu wa liya kuyaka na kuya kumbele alishina na kundanshi ananitowea kuna mako wakati ile mambo inamupata ilimwanga sana roho nikasema hata je ninapaswa kwenda kumulia upe Bwana asifiwe sana amen ah Mungu asifiwe sana pesa chini kwe uko nalia paka ni nini ule bila mimi nifanya nini na chitilenshi wakati tuko pale pa kilio ilio tuwa alipale kufanya shughuli ya kwanza tuajilo sasa kubwa ushukua shughuli ya tatu ushukua ubidi kwa mambo inakuwa emilango ya Isa amen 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 jo parianza mam e patende kile emilango nenda na pizza ndio mpango chanya sana Pananza mambo chi. Imina ndio atampa shani. Siku ya kwanza tuliongole. Usiku hapo ile hapo. Pana kama desordre moyambule. Alipo na sio ngufi mwa sio. Siku ya pili kukaongole. Usiku hapo ile hapo. Ile madesordre hapo ilikuwa na kufa. E kwa kama sisi tunaanza kuimba shiba kushinda. Tutakamba kwa ile anatoka kule bakuya. Bana kwa hapa mizizi. Bana chele mizizi yao bana kwa mizizi. Kwa maana sasa tulimba. Ile tirishanga shaka kushinda. Ya tatu usiku hapo. Tunakuwa na pastor kama ni karande. Tu hawana Bananza mushinde le. Baada pa first muimba. Mwache mbele. Lekeni first. Hili ndio wanafanya ni mangeli. Nijisho wale chitachomu. Mwaweza kuimba. Mwaweza muimbe. Wanakosa complication. Mwaweza chingulunganya kitu. Kasema ah, singane roho ya kuifupika. Ndio kutuma kutu wanje pipa. Una jimu mbaya. Waasu kwa mbi. Nikajiretire nikabeba. Nafuma hapo. Mtoto wangu moya Jeremia. Nasenda kwa mwa na ndio mwa Jeremia. Twende kule tukafute kwa nini? Ya kula choko kule zuri washikaji. Nisara ndio tukapona imba. John Efea kutoka pale. Hiyo nishita ya kufuma. Waka sasa ndio mabuku timoni. Tafino fineso tulipo nishita kutamba kwa. Kutoka pale na mimi nikaanza kuangalia kwa. Na sika baada na leo. Mimi naipenda sana. Na nego bora na linde mwa. Amen amen. Amen. Joy Mazara kingi. Eh afiele chitu. Aina sema ulikuwa fashi senomba. Te kutila wa inche nde. Eh atatoka tuje kwa kilio ende kule. Eh kutia kumasha ni pati. Yeye alikuwa ni pakinio. Hallelujah. Amen. Juu ya nini ya nini? Mula duwanshi. Ama grand surprise. Mungu ameshiwa. Mungu akushutuka tu hivi. Mungu ameshiwa tie. Tukapungwa kumotoka. Tuapungwa. Tayuya bantu mingi sana. Bale wamepata mashoko bali wapa business. Aba hiki. Wanakufa bantu 7 19. Bafuila bantu 5. Bwana asifiwe sana. Amen. Bali wanachoka pango friend wangu. Abantu waishi basi ujawi ndio umewafuila. Wengine wanataka kufiana kuzani. Bandi wa ile kufila kusakania. Hallelujah. Amen. Mendie Mungu akusaidie hapo. Na santa kufilisha hapo. Leo niko mbele yeye. Leo atashieni. Kaka nibeba subite mapa kai. Bali senda tena. Bila kuchukua. Nemo Mungu. Wakati wanatufundisha hapa wanasema. Ndio matusambilisha kutela. Huko mambo ya purgatoire. Kuli imina ndio kupita Mungu mpurga. Maana ile wakati mtu kama konenda vile. Mungu tunga leo ana tana ka kitu kama Haleluya. Amen. Ni mambo ya vya kweli ndio. Ni mambo ya chachi. Wakati walikufungaka tu pa. Ndio mambo tunge na chachi. Sipochuaje fresh. Sipochuaje bila nianza kufanya. Sipochuaje kidogo. Memoir na simama tu pa kunisha. Hata ule sura kwa maana ya kuku anapima kufu wa mashaka. Na ngujo kwa wala kwa kuliona kuku na maisha kuku. Kama unaona mmoja anasema basi njoo bado sasa ninarudia sasa ninaona baba yake. Wao kwa kuku wale kwa tio ile. Wasema alikuwa yako kushima anaanza kufanya sasa vision. Ah, kama inakupata kipi mbona ngaya kusanga tie. Ah. Sijui. Nishishile. Bwana asifiwe sana. Amen. Ne wakati nina inafanyika ile mambo. Tume ndio ni mimi na bila kitu. Ukajikuta kaperoti kamoya. Walisha. Nienda hospitali. Na ya hospitali. Wakati bado nilipeleka hospitali. Sio mtu ana hospitali. Kwanza kwa kumbrandra matamasho. Ama dimension ya moyo ya bidii.
Alléluia. Amen. Que papa c'est mundu ni kaya tes. Ah, dit il y a battu le combat du mundu. Alléluia. Amen. Wakati minaanza kuchukuna sababu ile minaanza kufundisha hapo sana akili. Na papa tu aina akili ya kufikiria mafanikio. Ila kwanza ni akili kwanza extra. Wakati ni mano haya je mundu. Na minaanza kushikia. Naomba na tambo. Kama kelele ile yote watu wanafanya pale. Sasa chote hicho bado kitapadia. Minaanza kushikia. Na tambo kusasa. Sasa kulikuwa tena dimension nyingine. Naomba badi kama nilele. Minaanza kushikia masemo na baba mzazi. Your life want to be, or want to be the same. Your life want to be the same. It will change. Nikaanza kushikia ile maparolo. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe mara nyingi. Amen. Ah. Ilikuwa ya kuhusu sana. Chaje chako sana. Daktari anasema Daktari Tina unapasha kwenda kumbumbashi. Chifu ile kuya kumbumbashi. Tena na Biblia inasema kama Bwana silinde muchi za mwana kesho. Chifu ile Tina tila lesangata lesumbu. Kama kumbumbashi utunze mafuta inasumbuka. Lesangata kunde pe ndala mashine. Huko bantu mimi niona bebo na mafuta. Wakati tunaanza kwenda kwa hospitali. Ndio tutakapo kwenda kwa hospitali. Tunafika na kwa hospitali. Tunafika na kwa hospitali. Kitu kilinishangaishi. Kitu cha mpaka. Ningile bantu bali wakasema. Kitu cha bantu baishi na. Nishikubana kufwa. Ativa tataba kwa bana. Mama u. Ndio. Shiko wote bali walikuwa motoka. Kuna na kisoma. Kwa konse kwa bali ni motoka. Takwali watu mimi. Hapo bwana ndio apeni ni ya. Takwali na kwa. Na kwa sasa sema anafanya. Na baba isa mungu. Anakufa. Alléluia. Amen. Mais où le docteur a changé? Non, pas où le docteur a papa. 5% d'âme. Mais où on a ici? Non, pas où le monde. Papa, parce que nous
wakapata problem ya glisemi. Kile kitu kama unaanza kukichukua unakomea kile kitu
Mwamba Sivene Mwamba Sivene Aina muti ya mogu Mwamba Sivene Shimuti Mwamba Sivene ni baoba Mwamba Sivene Muti mwamu nene Muti muti ya mogu Ile vima kikuni Kuti chatu tana Pali kinanenepa sana Kinakua kinane kinafanya kikuni Tire kama kune kita kinakua liyo de refuge Wato leo na pita na kifurushi kia mushito sana Mais une grâce, non, tu n'es pas
Ashakuna, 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 Ashakuna,
Ni la prueba de mamá.
Sugar, and
Haya, umesusu wa Mungu
sana wewe batia kufashi moya batia kufashi moya maana ni mengi sana kusema mimi nashukuru sana zaidi staff yote na college ya baze kuma era bazionse bashitata na baba pastor na ba mama baba nashukuru sana tata na tonda sana mwalinja kulisha sana assistance yetu yote ikiwa ya pesa na ngunda wakati mbele akisema fanshika na kulishuka hiyo bali nasisaka tena kumasema bali nje kulisha yo sana huko bisa na mtu na wewe utasema kile Mungu au na onzo atikilia tu kwa sababu wala sikio sana kanisa aikuniachilie papa chechi tarande kale kanisa ilikuwa pamoja na mimi chechi alipa maana hiyo ba mama baba bana mayo bana pata mapeni na mei musali yangu mimi nikuya kama mama kubatika Kwa hiyo ni kanyo kwa pamoja. Bwana kabidhi maneno haya. Amen.